Anjo, yo escuro de cabeza. Una mano ya no me gusta más ni el mwenyewe siwezekani, mimi napiga debe mwenyewe. Siku hizi nimekuwa sana mvivu Angel. Yaani mchezo mzima namaliza mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sio bure. Hapana mume wangu. Nachoka sana na kazi hapa nyumbani. Zinanichosha sana. Unachoka eh? Mimi ni mtu mzima Angel. Najua hii tu zaidi. Hapa sio bure. Kuna mtu ameingilia kwenye yetu. Haiwezekani mwanangu, hamna kitu kama hicho. Angel, raha ya ndoa, na ili ndoa imalike, lazima tendo la ndoa lihusike. Yaani wewe, kila siku ukija unadai tu tendo la ndoa, tendo la ndoa. Unajua maana ya ndoa wewe mwanangu? Eh? Nini maana ya ndoa? Ndoa ni maridhiano baina ya watu wawili. Mwanaume na mwanamke kuwa mke na mume. Na hiyo imedhirishwa kidini, kimila na kiserikali. Na sio kama unavyowaza wewe. Hiyo ndio athari ya elimu ya kimagharibi. Wa Afrika tuna mila zetu na tamaduni zetu. Mwanamke wa Kiafrika sheja tembee na ndoa. Juu ya tendo la ndoa. Angel. Chini kwa kitu. Kumfuga njiwa kwa matumizi yasiyo sahihi ni sana kumfuga kunguru tu.